Thank you.
Ali Karim de Olano li Jabadari. Sabor.
leo zadega mchibiwa aleo ndorilo wasakara na utabu. Wa hamada mama mama jimbaba fumuni wa wana na
achwa Saidi Nuhuyu Funguni. Wawadu wana achwa Abdil Mutalibi Muradillahi. Wawadu sukaka wasiho mjini Funguni hodoni ili ajambani. Wawadu wana anachwa wawadu wana achwa Wabdala Yusufahu mjini Funguni. Rikisa yabo lirengo wana mfunza wa heya yabo. Wanda ubariki wengeza. Wanda umuri na maesha. Wale mafaho wazee. Demnamle mafali mvumra na mvumra wa hangu. Deweza baraka watona chonga seda budumo ya heya yabo. Wana nacho mwana jisharifu la makulukunu mwana wa kijambani. Basi weweza baraka wanu. Walirumu manu, wambarije manu, ihandari shukuria, rimbechela ni marahaba, wanza baraka humja funguni. Rishukuria wana warengazi ya mfioza hao wanjia manu, andwa utauka wawado, andwa ukawanunu, wadondano humja. Wajisizawe machuhulia hatu zaidi. Wafurahishawe machuhulia hatu zaidi na mwenjeze mbariki. Na mke wadunu mdodano huja. Mweroze baraka nezene hema. Neze riziki mwererea. Rejare hilare hinwa. Relare kidimware juwatu relare pata wandunu zandu. Basi maana mweza baraka. Yazalo hodoni sima. Yembona yembwa unonu partiti mfaume. Wodoni sima uhanduza wandu uhanduze magwana. Partiti mfaume mwana msima uhanduze magwana. Lelo hata zina kile habiwe mwango haba wansu wajibuwe ujirajise ujilepise bahuzadwa. Hauka we mwana wakoko Halima kwezi. We mwana wabintali. Basi wanu wao wazaze wao mwana wa Halima sidi. Wema na mkarbu wa msufa. Wazaze wao wantitibai. Wema na mwanaishali. Sha wanti wahele turu. Wahezo hamba. Wahezo renda. Wahemila. Wahekabila. Nezitero za fumunu. Riziono cha kartuambi wa karjambi wa. Bismillah. Mweza baraka wa raze fedha. Rinikazi mahali. Wana mraju usta milfura. Wamraju. Wazaze wa mraju uliaziku. Mwana mkabaya halima ula mzaku. Ya hatiki mlazaku. Shekwa roba azimzi nani. Baraka nani. Loweza baraka. Wana msiri kini narfa toho nije magwana. Mwana kini ya mapesa kwezi. Wana mpartiki mfaube. Nebasmati. Basmati ya mrawaju ufeza. Basmati ya mrawaju. Zihui. Mengwa miranda ruza mapesa. Marseille, Marseille Maracoti na shonga, janza jamale tu marjeru mumie wana Marseille Maraka. Zami kujuta kwa mila kwa pesa. Paris, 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 ziuzita. Tereju, watereju, wana tere na gara. Majirani ya mudiria, alfisa, majirani ya mudiria. Nesu ya nesu zina mwira da zama pesa zama na maendeleo do tani do tani bari bari de police minister chombea majaya chombea. Sono,
Nene yaki ya funguini ya nyidwa kanjeza mapesa. Nene yaki. Nene yaki. Oho. Nene yaki mbwa unu. Mestere. Demazi meji. Demazi meji ya kasi kakaraka. Jinji sana. Madam Rama. Manam karibu mangu ziwizira. Mani isa ziwizira. Mara madam wali madi mkomori karantero. Arimia isa madam sozo ziwizira. Shifawa nada madam Malisu. Asmani Swali Jibaba Zizi. Asmani Swali. Rabia Abdillah Yusuf. Rabia Tamah Abdillah. Yarekai makamu yarengale jina la kupaha hebda ujandu haraka ya jajele jini kambwa kende mandaru ya ta uangatil mutu alibi emrehem rama na mehoni nsabu koza mabara para salani mama miyadi Salma ta abdu hali hum jini fumuni kwezi. Zumra ta mwini di mufura na zibariki zenjema. Mwana chali masaidi gabiru. Hashimia marogo madam chef. Majilini mwana mpula tohat zetuni amada ziuzini Fatima mzeuseini ziuzini Mawini ziuzini Mwana basima mse mwini ziuzini Gani yaki watu mwabahe ziuzini mwangani yaki mwana hangi Ufurani Abdu Ralshi Amina mshinda ziuzira mwana Amina mshinda Mama Jimo, Janet, Madame Suleimana, Real Chief.
Mariama Mwinyi, Mama Karima Dimifura. Mwana Fati Mama Chikoko Zuzi. Mazama Zuzini. Mazama. Mariama Amiri Makongo. Mariama Amiri Makongo. Fatima Wahibu. Uzia ya mo chakar ya kaza ya mutamba linda ruga na bisi. Mwana kwa kaza zubariki. Mwana wa hemba ya mwana. Mana kanan roh hazimale biada ho mana suwa wa jogjan roh jenna jema wa jena ge mana furahan an kade wa disano go dosti mizino na jogja jema kam wa be Namiade. Yeah.
Parabu. Mana? Parabu aja deh kok.